rasmi vile hizi kampuni zitaendelea mbele ikisimamiwa kwa njia ya sawasawa. Katika hiyo mpango ya write-off, wakulima wenu wa hapa Soni walipeleka miwa yao kule Soni, miwa ikaenda, hawajalipwa, sindio? Sasa imebidi mimi niende nitafute pesa kutoka wa Kenya, pesa ya taxes ya wa Kenya, kuja kulipa wakulima wa hapa Soni. Swali ile mimi nauliza, mwenye alichukua miwa ya hawa wakulima alipeleka wapi? Ndio niende mimi nitafute pesa ya Wakenya ambaye ningetumia kununua dawa na kufanya mambo ingine, nikuje nilipe miwa ambaye mtu fulani alichukua akasiaga akauza na mkulima akapata zero. Yenye mnanisikia, mnaelewa hii hesabu si iko kombo? Sasa ndio nimesema tuko na deni ya wakulima ambao walipeleka miwa yao, sindio? Ikapokelewa huko kwa kampuni, ikasiagwa, ikaenda, ikauzwa, na hawakupatiwa pesa. So nimekubali mara ya mwisho mimi nitatoa pesa ya Wakenya tulipe wakulima. Na hapa wakulima wa hapa wanadai kampuni yao shilingi milioni 865. So hiyo pesa nitatafuta, tutakuja kulipa kabla ya Desemba. Lakini vile vile, hapana, haiwezi kwenda tu hivyo. Ama namna gani? Hawa watu lazima niwakalie ngumu kidogo. Si ndio? Hapana. Hawa watu ni wale wa mambo ngapi? Hawa ndio kurubio. So tumekubaliana, kwa sababu hii kizungumkuti ya kila wakati tunakuja tunatoa pesa ya serikali tunalipa wakulima, tunatoa pesa ya serikali tunalipa wakulima, is not going to continue. So tumekubaliana tutakuwa na mpango mpya ya vile hii kampuni itasimamiwa, ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wanapata haki yao, na vile vile wananchi wa hapa Migori, kwa sababu wametoa ardhi mahali nucleus iko, pia wapate kiasi ya mapato kutoka hiyo kampuni yetu ya Soni. Tunaelewana? Na mimi nataka nitoe onyo tayari. Unajua kuna watu wajeuri, wakora, wamezoea wanazunguka sisi na hii kampuni all the time. Wanatupeleka kotini, sijui wanatupeleka wapi, sijui wanatupeleka wapi, sijui wanakoroga, kwa sababu wamezoea kutuibia. Mimi nataka niwaambie, waniangalie kwa macho vizuri. This time round, hakuna mambo ya ukora. We cannot continue to put public money in a hole where farmers have given their produce, it has been processed, it has been sold, and then they are not paid. And we have to look for money from Kenyans to come and pay farmers. That is not going to continue. Tunaelewana jameni? So mutanipatie tu nafasi kidogo ninyoroshane na hawa wakora, sindio? So tutalipa wakulima.